Wakizungumza watoto hao wenye umri wa kuanzia miaka 12 hadi 16, wamesema hatua waliochukua hadi kuingia ufungoni mwa gari ni kwa ajili ya kwenda Mwanza, ambapo kuna mwenzao aliyewaambia kuwa wakienda huko watafikia kwa dada yake. Mimi Mwanza tulikuwa tunaenda kwa dada yake na huyo. Wote wa sita mtakaa kwenye nyumba mtu mmoja. Tena sisi tena wengine tulikuwa alikuwa anatuambia eti kuna simba anajua maticha. Wali ambapo anakaa maticha yani. Ndio tena kama maticha ndio ataweza kutusaidia pale. Maticha ni watu gani, walimu au maticha ni watu gani? Maticha ni kama walimu lakini wenyewe wanakaa na wazungu. Mimi Mwanza kuna dada yangu na kaka yangu. Baada ya shangazi huko mume wake kunipiga ndo nikaona nije huko. Kwa nini alikupiga? Nilipoteza hela. Unasema namba? Nilikuwa nasoma Kiarabu tu. Watoto hao ambao wametoka mazingira tofauti wamedai ugumu wa maisha nyumbani na wengine kukosa wa kuwalea, ambapo iliwalazimu kuingia mtaani kutafuta maisha, na inapofika usiku wanalala stendi ya mabasi Bukoba iliyopo mkoani Kagera. Sijamaliza hata ukinitoke Karagwe. Ulimaliza wiki. Kwa sasa hivi unataka nini? Mimi nilikuwa nasema ningepata kazi nikapata hela nirudi kwa bibi yangu. Kwa sababu ndio kurudisha kwa bibi kwa tayari. Maisha mtaani umeona nini? Maisha mtaani magumu. Kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi Safia Jongo amesema kwa ujumla watoto hawa wanaishi mitaani na baadhi yao ni watukutu na wengine kukosa malezi. Wazazi au familia kutelekeza. Baada ya mzazi kufa, wazazi au familia kutochukua nafasi ya kulea watoto. Lakini lingine ni hivi vituo ambavyo vinawasaidia watoto wenye mazingira magumu. Baada ya mtoto kutoroka au kumchukua na kumhifadhi, hawafanyi sasa ufuatiliaji unaostahili na mwisho wa siku watoto wanarudi kwa mtaani, na mbaya zaidi watoto hao wanakuwa wahalifu. Ameongeza kuwa wanawashikilia watoto hao kwa kuwatunza wakati taratibu zinafanyika za kuwarudisha kwao. Ambao wazazi wao wako hai, wazazi tutawachukulia hatua kwa kushindwa kuwatunza watoto wao. Kama ambavyo tumeona watoto wote wako chini ya miaka 18, kwa hali hiyo ni jukumu la mzazi kumtunza na kumhudumia mtoto huyu na kuhakikisha kwamba maisha yake ya baadaye yanakuwaje. Salma Mrisho, Star TV, Geita.